Sasa mnajua ile chama yetu ya Jubilee. Kuna wengine wanaitwa kina Tuju na Murathe, wameenda wakapiga auction, wameuza kwa mtu ya kitendawili. Nyinyi mko tayari kwenda kitendawili? Mko tayari kwenda kitendawili? Naja hapa kwenu. Wapa tu wili, waja tupigia kijana makofi ya kibanda. Sisi tunataka kuambia baba kwamba akitaka kupanda mlima anapitia Kirenyaga. Ama namna gani? Si anapitia hapa. Mnataka baba apande mlima? Nataka mnionyeshe mkono kwamba mnataka baba apande mlima. Wale ambao wanasema ati baba hawezi panda mlima leo ameona. Ndio tumesema kwa sababu sisi ni watu tuko na shughuli mingi. Sisi ni wafanyibiashara, sisi ni wakulima, hatuna time ya kwenda kujifundisha kitendawili. Ndio tumesema tutaenda na chama ya Wera ni Wera. So kijana, majina ya haraka haraka. Dakika mwe. Mimi naitwa Masare Ndaga Papa. Tunataka kukaribisha Kirenyaga. Na usijagane na Mungu kwa kuna Mungu anatawala na akatua kitu yote. Sisi na hiyo chama ya Wera ni Wera mnajua inaitwaje? Ati inaitwaje? Ati inaitwaje? Wacha niseme harambee nisikie kama mnajua harambee. Harambee. UDA. Kazi ni kazi UDA. Vijana hoye! Vijana hoye! Mama Maria. Asante sana. Tumeniliamua ati mimi nitapita hapa. Nione na nyinyi ana kwa ana. Na niambie vijana ya kwamba kumepambauka. Kumekucha. Jogoo shawika mara tatu. Amukeni twende kazi. Sawa sawa. Tutaungana sisi wote katika chama ya kazi ni kazi ya UDA. Ebu wale wanakubaliana na mimi ya kwamba tutatengeneza chama ya UDA pamoja. Bas. Kazi ya ukombozi wa tatu ni ambisho. Ndio imeanza sasa. Tunataka ukombozi na hii ni ukombozi ya vijana. Tunataka kuona kama vijana wanakuwa katika mstari wa mbele katika hii vita ambayo tunaelekea sasa. Maana yake waanzilishi wa taifa letu walikuwa nasema tunataka mzungu atoke, tushiki hatamu ya utawala, tupigane na maadui matatu makubwa: ugonjwa, ujinga, umaskini. Sasa nitampatia mheshimiwa GK shilingi 1,300 ya kusaidia hawa biashara zao hapa zilipata matatizo. Tunaelewana? Kwa sababu tunataka biashara ya kila mtu ishughulikiwe. Na wale wanaojenga barabara hii pia tumewaamurisha wahakikishe ya kwamba wakulima wote na wafanyibiashara wote hapa, ile biashara yao iliharibika lazima ishughulikiwe. Lakini miaka karibu 60 sasa yale maadui bado wamo, sio? Mpaka tubadilishe mtindo, tubadilishe mwenendo ili tuweze kupigana na hayo maadui. Vijana wetu ambao wanazaliwa hapa wapate fursa ya kupata elimu sawa sawa kuanzia nasari mpaka chuo kikuu, na wakimaliza wapate kazi sawa sawa ya kuzalisha mali ili watoe kwenye ufukara waende kwenye utajiri, na wajengewe soko sawa sawa ndio biashara ya mwananchi wa kawaida iendelee. Neguo kana tiguo. Neguo. Toehamwe. Tunatembea pamoja. Sasa mimi nawauliza, tumesema safari hii
kabla hatujaongea mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka, lazima kwanza tuanze na biashara ya mtu mdogo. Lazima tuanze pale chini. Yule ambaye hana kazi tumtafutie kazi kwanza. Yule biashara yake ni ndogo, tuinue biashara yake kwanza. Yule mkulima hana namna, tumshughulikie kwanza. Mimi nauliza nyinyi, tuanzie chini pale mwananchi yuko ama tuendelee na mambo ya juu? Tuanzie chini. Inawezekana ndani ya miaka 30 nchi ya Uchina imetoa watu 1,300,000 kutoka kwa ufukara hadi ya utajiri. Tunaweza kutoa hata bakenya 20,000,000 kwa ufukara, lakini mpaka tutumwe mbinu, na hiyo mbinu mimi najua mimi. Hiyo ni sababu nasema tutembee pamoja. Kuna wale wengine ambao wanapiga kelele pa. Domokaya ambaye apeleki mtu pale popote. Sisi tunajua tuna mbinu. Hiyo jengo hii barabara nafanywa hapa mimi ndiye nilipanga. Nikiwa waziri wa barabara na ujenzi. Hii yote ukienda kwa kweli utaona mimi ndiye nilipanga. Mnasema tunafanya bottom up, si namna hiyo? Tumekubaliana ni bottom up. Tumekubaliana ni bottom up. Ndio tunawaambia hawa wasee. Tumewaambia msitusumbue na mambo ya kubadilisha katiba. Kabla hamjatuletea rege, tunataka kwanza kubadilisha uchumi. Mwananchi apate haki yake kwanza. Nego kana tiguo. Tumekubaliana. Tunataka kutafuta soko kwa wakulima wetu. Wale moda wanalima mchele wanapata soko. Wakahawa wanapata soko. Wale ambao wanalima majani chai na kadhalika, hata mamiwa na kadhalika. Tena tunafanya ile kinaitwa value addition. Tunajenga mabiwanda ili vijana wetu waweze kupata kazi sawa sawa. Bas wewe Muhesh, si utapanga na hawa wadosi hiyo pesa? Nani mwenyekiti? Aya, na mheshimiwa amesema ataongeza yake 100 ikuje 400,000. Kazi mzuri, sio kazi ya chura. Atuambiwa ati kazi ni kazi. Kazi ni kazi namna gani? Hiyo ni takataka hiyo. Wengine wanasema Raila atakikani hapa. Naambia nyinyi ya kwamba mimi nilisema Kibaki tosha. Simnakumbuka? Tulipokuwa nafanya kampeni na Kibaki akapata ajali. Akawa amelazwa hospitali. Mimi ndio nilifanya kampeni kwa Kibaki Kenya mzima. Akashinda, tukapeleka yeye Uhuru Park akiwa na wheelchair, tukampatia Biblia akaapishwa. Itomoleaga. Ndani ya Uhuru Arama. Bibi yake ni yago ile. Nemoga dura Ruto. Thank you.